Mkurugenzi. Man, back like we never left mtu yangu, na ukiona cabinet nyuma yangu unajua bana, sinema inaendelea mtu yangu. Noma. Last time maze tuliacha kijana wetu Mike bana amekula ngori mbaya. Demi yake amekama amejipata na condition pale, complications za kiafya. Ameamua lazima liwe liwalo, hii complication lazima iangaliwe. Mzee wetu Mike naye pia amejitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha ya kwamba come through for mresho wake. But kumbe mrembo wake TV Jo ako na plans zake. Hivyo si ndio ali defect. Akatoka mtu wetu Mike akaenda kuabuliwa mtaa nani? Dero. Bana, sasa Mike kuona hata bebu au kudogo modhi, si akaenda kujipigania huko kwa Derek. Mtu yangu alitandikwa kama burukenge. Yani unajuaga umetandikwa, ukiona manze unatandikwa unakuwa philosopher immediately. Alitandikwa akiwa kwa nyasi huko, akasema yenyewe education is the key. Lazima nirudi shule. Wacha nirudi skuli because hii madharau ni sababu sijaingia darasa. Ninataka niende med school, nitaiva hii mambo ya medicine na nitatreat huyu mrembo wangu. Kama hiyo ndio inafanya nitoke, wacha nimkulie kitabu. Now, wakati hayo yote yalikuwa yanatendeka, ilikuwa ni 5 years ago. Fast forward to 5 years later. Mwaka ni 2019. 2019 inapata kijana wetu maze ali-actualize. Kumbe Mike ni mtu wa kusema na kutenda. Angefaa yeye ndio atupatie manifesto. Mike ameshapiga skuli, amemaliza. Sasa amegraduate kama a clinical officer. Sasa wako pale kwa zile picha za studio. Unajua mkigraduate vile mnaingiaga kwa zile ma studio za pale tao. Mnawekwa mamoshaino kwa shingo, alafu mnapigwa mapicha. Za kuweka kwa frame ndio tuanike kwa nyumba. Tutishie wageni. Mbaya sana. So ameingia studio, anapigwa mapicha pale, ako yeye, brother yake Brayo, mama yake ako pale, wako excited kuruka. So wakiwa pilka za picha, mama Mike anauliza Brian, wewe na wewe degree umesema itakuwa ya thermometer peke yake, uendi shule? Brian anamwambia mtu yangu mimi ni radio presenter. Vile unaniona hivi? Mimi ni msanii to the core. Wacha wakusoma wasome, wacha wasanii wafanye mambo yao. Congratulations my brother. Kaende sana. Now, graduation imehappen, kila kitu iko freshi, lakini there is this small matter ya kutafuta kazi. Wacha nikuambie, kama umetafuta kazi in the recent past, unajua it is no mean feat. Msichana alitamak. Aligonga barabara wewe. Unajuaga umetamak ukiona ukiatu bana inaisha side moja. Yani amekimbia hii Nairobi yote akitafuta shughuli, wapi nothing haipatikani. But kuna kitu tunaitaga blessing in disguise. Si hiyo time ana graduate ilikuwa 2019. 2020 hapa mwezi wa pili nini inafanya? Si kuna mjamaa aliingia tu kwa news akasema we have discovered the first case of the coronavirus. COVID. Now, kama kuna kitu COVID ilifanya, ilifukuza watu wengi sana home. Watu walitoka job wakaenda home wengi. Lakini kuna hao watu ambao walikuwa wanaitwa wale essential services. Hao ndio watu sasa walisaidika hiyo time ya COVID. Na essential services ni nini kama si watu wa matibabu, madaktari, manases, sijui nani. Hao walikuwa wanachukuliwa deadly. So kijana wetu Mike anaangukia maze, anapata job hiyo time. Ndio wafanya nini? Wa deal na hii issue ya corona na nini na nini. So hivyo ndio jamaa anaingia kazi maze pale Salama Medical Hospital. Na of course ukiingia kazi pale unapigwa orientation, unajuana hapo na boss wako kidogo, akaenda akapata ako na boss mwingine matata. Jamaa maze acheki na mtu. Anamuita, anamwambia mtu yangu, acha nikuambie, kazi yako hapa ni kuhakikisha maska niko safi, wagonjwa wameangaliwa na dawa zimeuzwa. Okay? Kuna price list pale ya hizo madawa, unaenda unakram hizo prices. Nikipata umeblanda wewe, utajua. Na mimi ni hatari sana. Enda kram hiyo price list yote, taka uuze dawa vizuri, bas. Hakuna mambo ingine. But kuna tashwishi. Wakipiga lapu pale kwa store ya madawa, hizi dawa ziko kwa boxes, zimeandikwa very clearly, Government of Kenya, not for sale. So anauliza bosi, Bigi, umesema unaitwa Bigi? Bigi, sinaona hizi boxes zimeandikwa not for sale. Umesema tunafaa kuuza. Akaambiwa, buda tunafaa kuuza. Na kitu ikudanganye. Ujaribu kuingiza ujanja hapa mtu yangu. Buda ndakutandika hedi utajiuma kwa koo.
na kuaga mbaya sana mimi. In fact, unafaa ujiulize sana hii position yako ilipatikana vacancy aje. Mwenye alikuwa hapa sasa mahali yuko anafurahia. Nilideal na yeye proper. So kitu isikudanganye, ujaribu kuleta ujanja. Are we together? Yes. Tuende kazi. Bas, na hivyo ndio kijana aliingia. Na sababu ukiingia mahali mpya huwezi pigana na system, akasema haidhuru, wacha kaende sana. So for the next 3 months ilikuwa ni biashara safi. Yeye anauza dawa vizuri, anaangalia wagonjwa, kila kitu iko sawa. Mshahara inaingia, things were nice. Before long akatoka uko salama mahali alikuwa anaishi na mzazi na brother yake Brian, akahamia wapi? Uptown. Sasa ako na nyumba iko na choo ndani. Luxuries. Amehama hapo, madhe amekuja, Brian ndio huyo. Watu wamefurahi jo, super excited. Madhe mpaka anamwambia mazee, Mikey, hii ni sign. In fact, hii nyumba unafaa ubaki nayo ndio hata upate nafasi ya kuleta kamrembo. Unaona sasa miaka ushaenda kugonga 30 na hata hatuoni dalili ya mjuku. Wacha tukuachie hii nyumba ndio mrembo akuwe anatembea tembea na wacha toothbrush na nguo za ndani kila mahali. You know? Yeah, hivyo ndio wajukuu kuja. Brian akasema uongo mbaya. Kama mnafikiria mimi ni mtu nitabaki huko salama, you got another thing coming. Mimi sibaki huko. Nabaki aje hapa na bro wangu wamesha launch headquarters. Hii ndio maskani ya kuwabeba, ya kuwateka. Wacha nikwambie wasichana wa hii town watanitii. Usione ni kama sina macho uanze kufikiria mimi ni mtu hafifu. Hapa ni kuwachota, kuwachot. Mutanisoma kwa magazeti guys. So wakiwa kwa hiyo nini, huyu anasema hapana, wacha brother yako apate space. Huyu brother anasema hapana mam, wewe sikuachi salama, nataka mkuje nyinyi wote na Brayo anasema hapana, niwachieni, hii ni kasarani yangu. Kidogo Mike amepata nini? Simu. Kutoka wapi? Job pale hosi. Kuna ngori. Bonge la emergency. So akaji excuse, akaambia watu wake, ni aje wadau? Kuwe ni comfortable. Kuna ngori imetokea pale, wacha nitoke mbio. Teke ngori. Akaenda mpaka hospitali. We. Kijana Mike anafika, anapata kuna outbreak hatari ya cholera. Watu manzeni ni kutapika na kufanya mambo yote hapo. Yeah, it's crazy. So of course first order of business kwa okay, so hii ni dawa nahitaji ABCD. Ruka kwa store haraka. Ile price list iko wapi? Lete. Inasema hii dawa ya cholera tunafaa kuuza hii dose how much? Chwani. Okay, sawa. Haya, tuanze kuokota machwani ni tupatiane dawa watu waende wapone. Kidogo bosi anapiga, anaitwa Bigi anapiga simu immediately. Ako njiani akikuja hosi, teke. Anauliza Mike, Mike, nasikia kumechacha huko. Kumechacha mazeni kama kuna outbreak ya cholera. Wasee wako hapa mbaya, watoto, wamama, wazee, it's crazy. Very nice. Dose mnawapea? Na how much? Chwani, 50 shillings. Okay. Effective immediately. Dose ni 500. But bosi hawa wasee ni wageto bana pale salama, 500 wataweza. Okay. Pesa inatoka kwa mfuko yako ama ni mfuko yao? Kwa nini unawaongelea? Si ufanye ile kazi nimekupatia. Okay, sawa bosi, haina mambo. Pup. Na sasa hiyo bosi yako teke akikuja, ndio hakikishe instructions vile amepeana ndio vile kunaenda. So mazee Mike akarelay information jo kwa wasee, ni aje wadau, mazee poleni. Najua dawa mazee ilikuwa tuwapatie na kachwani, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika itabidi jo tuchukue 500. Kwa kila dose ni 500. Wase wa salama wakakach. Aje sasa. Hizi dawa kwanza zinafaa kuwa free bana. Imefikaje hapa tunalipa dawa 500? Aje na ni dawa ya serikali. Mike anajaribu kuexplain ya mazee, hata mi kidogo na try kuelewa hiyo situation. Hizi ni zile tunaitaga orders from above, mtu yangu. Ningependa sana kuwasaidia but it is what it is. So of course mazee wako hapo wana complain, lakini watoto wanakufa bana. So inabidi tu masaa 5 zitoke. Sasa hiyo bosi amekaa mpaka amefika jo. But hii kitu inakwaza Mike deadly yani. Anaona mazee wa in fact kuna mama moja hapo anaitwa mama Mariam, ako hapo na Mariam mazee anakanika on the verge of death, anaenda kudedi. Mama Mariam anaangalia Mike kwa macho, anamuuliza Mike, mazee unakumbuka hata nikienda kupata Mariam wewe ndio ulinipeleka hosi mtu yangu. Sasa hivi mazee uko hapa una gatekeep dawa ya serikali Mike, tumefika hapo. Mike anamwambia mazee, haki ya Mungu, I swear kama kuna design ningeza waokoa wala inaweza waokoa jo. In fact akaona
you know what, wale hawezi afford hizi mapunch za hii dawa, wacha ni watafutie solution. So anaingia huko jikoni, ana mix maji moto, sukari na sijui chumvi, anatengeneza ile solution, anakama anawapatia wale wenye hawajiwezi nini. But haiwabambi juu wewe unatupatia hapa maji na sukari na dawa ndio hizi, na hatufai kuwa tunalipishwa hizi dawa. Walikuwa wamekach na yeye mbaya. So Mike akajiita meeting, akajiambia uongo, hapana, siwezi endelea hivi, wacha niongee na bosi. Bana, hiki tu something has to, you know, to give. So akaenda kwa bosi, akamwambia, cheki bosi, sijui kama unaelewa, lakini hii ndio mtaa yangu. Hawa madha unaona hapa na watu hii, ni wa madha wamenilea maze. Mi si feel kaina sit right kucharge wase, na tunajua fiti hii dawa banze ni free, hakuna mse anatulipisha kugeti dawa. So mbona si tunalipishana jo tuwafanyie kweli jo, wacha tuwapatie hizi dawa watoi wao waache kuumia. Bosi akajam naye mbaya sana, akamwambia ujinga, peleka mbali sana mtu yangu. Sasa sababu umepiga squats hapa wiki 2 unataka kubeba dunia mzima kwa mgongo? Are you stupid? Uza dawa oya. Dawa ni 500, na kama kazi utaki ukwende. Watu ni wengi wa kufanya hii kazi bana, ikikushinda hatukulazimishi, we nani? Mike akajambia sawa, watu haina mambo. Wacha tu wapambane. Yani ili mbo deadly. Hata mazee hajamaliza kutoka kwa hiyo ofisi, nduru imepigwa huko nje. So anatoka mazee kuangalia nini, anapata mother jo wa kijiji yake jo, mtoi ameenda. Amededia tu kwa mikono zake, yani sababu hakuwa na hiyo ganji. Hiyo kitu inauma Mike man. Na ni mama anajua, yani ina mbo. So mama anaona Biggie, anamkas deadly. Biggie sasa hiyo atambui. Anamkas, yani wewe umefanya mpaka mtu wangu wa dedi sababu ya grade yenu. Nakwambia utawaijua peace kwa hii life, wacha nisikudanganye. Na hope siafu zikutembelee masehemu fulani maze. Na mikono zako zianguke ushindwe kujikuna ghasia hii. Wewe nakwambia utakula maisha ngumu sana wewe. Watoto wetu wana dedi sababu uko na greed. Wewe ukwende sana. But Biggie atambui. Biggie anaenda na Range Rover yake na anatoka anaishia. Yani inaweka Mike position nyingine mbaya sana. Hakuimagine yani kupata job ingekuja na hii torment yote. Siku hata anaenda mtaa na doze. For some reason anapata dream nyingine funny usiku jo. Anaota jo ule beshte ule demi yake wa zamani Tiwi mwenye alitekwa. Ati sasa hivi wako na mtoi pamoja. Wanapanga vile kupata mtoi mwingine. Mpaka inamuamsha jo, anashindwa okay, hizi ni nini hizi? Kuna mtu ananiongelesha nini? So anaamka, bro wake ako hapa kando pia anashanga, okay, oya ni nini rada, mbona unaamka ovyo? Ambia wewe tulia, usijali. I think nilikuwa tu na kandoto funny. The following day anarudi hosi tena. Same story. Mazee wase wanaongezeka. Ile outbreak imechacha deadly. Biggie ni nani? Anapiga simu jo, anauliza Mike, oya umeingia? Watu bado wako? Dawa tulisema ni ngapi? 500. Wrong. Effective immediately. Dawa ni 1,000. Dawa so atatoa wapi bosi? Hata kama ni wewe jo Biggie, anaambiwa dawa ni 1,000 na tusisumbuane. Okay? Mike ana option. Inabidi dawa iuzwe 1,000. Wamadhe wako hapo wanamwangalia, wanashindwa. Mike, kijana wetu, umeamua tu dedi. Hivyo ndio umeamua yani. Greed imewafikisha hapo. Wallahi Mungu awaone. Wale wenye wanaweza toboa kubai nini na 1,000 wanabai. Most of the people wanarudi mtaji. Sasa 1,000 inatoka wapi? Ni watu wa vitongoji duni maze. Hapo kwa line mother fulani anatokea. Mike akiangalia juu anaona OMG. Mildred ni nani? Mnakumbuka wakati Mike alikuwa mwizi pale town akashikwa, karibu tu aekelewe mawe ya T9 kwa kichwa, akaokolewa na mama. Huyo mama ndio Mildred. Sasa hiyo of course miaka zimeendaenda, so ule madhe sasa hii si tu kademdem, sasa ni shosho. Mtoto wake alikama ka grow na akapata mtoto. Unfortunately huyu mtoto wake alipass. So sasa kajukuu ndio kamebaki na Mildred. So Mildred analea mjukuu wake. So ni mjukuu na shosho. Sasa huyu mjukuu imemtandika hii cholera deadly. So ako hapo kwa counter mazee anaambia Mike, wacha nisikudanganye. Hiyo 1,000 niko nayo ndio hii. Na nitakupatia ninunue hii dawa. But the truth of the matter ni ati mazee nikishaba hii dawa mtu yeye anaenda kulala njaa. I swear sina hata shilingi naweza nunua hata kitu mtu yeye anaweza mumunya. Hiyo kitu mazee inaendelea. Yani Mike anaekwa kwa kona, yani left, right and center. So akaambia Mildred, mazee Mildred naelewa. Na wewe ni mama mazee, tumetoana na wewe. Wewe literally ulinilea mazee. Inaniuma sana kuona una struggle hii design, lakini man
Mimi ni mtu samaki mdogo sana kwa hii system jo. Yani I wish kuna vile tu ningeza come through. Madama anambia ina mambo, wewe nipige tu dozi yangu. Wacha tuende tujue vile mambo itakuwa. Mike anampiga dozi yake na Mildred anatana anaanza kuishia. But hiyo kitu I sit right na Mike. Naamua hapana. No, hatuwezi endelea hivi. Hii haiwezi. Anatoka hapo kwa counter. Anakimbia mazee nje anaenda nafuata huo madhe anamwambia, mami. Nimesikia story yako jo, hakuna haja mlale ubao na niko hapa." Uongo. Akamrudishia ile ganji akamwambia, "Chukua. Hii ganji, enda fanya nini? Enda nunulia mtoi chakula." Juu hata dawa na empty stomach inasaidia nini? So, wenda baia mtoi food, wacha tutajua vile tutajipanga hapa. Si mnajua tu yani in true African fashion. Mama akienda asaidike mahali, first stop ni kwa Mbogi. Aliingia salama akaita wa mama wake wote, akaambia wa madhe, "Munakula ngori na mtoto wetu ndio ako in charge. Hapana, tuendeni turudi huko watoto wenu pia wasaidike." Sababu Mike ndio mtu nimeona ako na akili kwa hiyo hospitali peke yake. So umati ya wa mama wanafuata tena Mildred, wanarudi wapi? Hosi, kwenda kusaidiwa pale na Mike. So by the time wanafika wanapata Hosi ni kai nataka kufunga nini, but wanagonga pale. Mike akiwa ndani anawacheki, anaambia maochi wafungulia, hao ni ma VIP hao, wacha wakam. So Mildred anaingia hapo na kikosi yake ya wamama, anaenda anaambia Mike, "Mtu wangu, itakuwa mbaya jo, mimi mazee mtoi wangu wamepona na maneiba wangu mazee wako karibu kuzika watoto wao. Jo, mali tu umenitolea yangu jo, kama unaweza watolea yao inaweza kuwa fiti." Na Mike anamo, "You know what, kama mbaya wacha nipatie wase dawa iende iwasaidie. After all, hii dawa inafaa kuwa free, hakuna mse anafaa kuwa analipia hii dawa." So akaambia colleague wake ni aje fungua store. Rada, nataka kupatia wa madhe dawa na ganji. Hakuna ganji, wewe nitajua vile nitairudisha. Bosi hapendi hiyo itakuweka kwa ningekuwa wewe ningewachana na hiyo thought tunataka kuentertain. Mike akamwambia, "Tulia, si ni mimi nakuambia, ama ni wewe unailipa, si ni mimi. Fungua store, wacha tupatie wa mama dawa." Okay. Colleague akaenda akafungua store, Mike akaingia, akachukua dawa, akajenga wa mama proper, endeni msaidike, hizi dawa ni zenu at the end of the day. Wa mama waka nice deadly mazena, wakarudi wapi? Wakarudi mtaa. Si of course hospitality time ya kufunga imefika, Hosi imefungwa, Mike ameenda mtaa, wametulia, wamejibamba, usiku imeingia, sasa ni wakati wa kulala. Madhe ako kwa bedroom ya pili huko anaomba. Vijana wako kwa bedroom yao, wameandaa kitanda vizuri. Brian ashaingia kwa mablanketi tayari. Ule mtu alipagi rent ndio anakuaga na starehe yani. Then kijana Mike ako hapo kando anapanga mambo yake fiti, ndio aingie wapi? Aingie kitanda. All of a sudden wanasikia knock moja hatari kwa mlango. Bu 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 bu. Brian anaamka mazee, anatoa kwanza panga chini ya meza, anashindwa nani huyo? Sasa wanauliza nani? Huko nje wanasikia ni Biggie. Bosi. Brian atambui, anauliza Biggie ni ng'ombe ya wapi wewe? Anagongaje mlango mtu? Kwani mlango mlijenga na yeye? Hiyo madharau hiyo, tupendi hiyo. Kidogo Mike amebabaika, ameamua wewe tulia wacha nifungue mlango, ni boss wangu. So anaenda anafungua mlango, mazee anaingia. Akona gunu wake fulani hapo kando, wanatembea gatu na yeye. Wanaingia wanapata kijana bana amechukua panga ametoa, lakini ni kipofu so hata haoni. Wanamtandika kwanza ngumi moja safi. He never sees it coming because he never sees anyway. So chini na panga zake. Hapo. Bosi ameingia. We, nasikia mambo yako. Wewe ndio umekuwa kigogo, nasikia dawa zangu unapeana vile unataka. Mike akamwambia, "Cheki, si ati ni kupeana. Ni ile tu niko na wasort. Mimi ni baki na wewe, ni baki nikikukanja." But si nilikataa hiyo kitu day one. Kwa orientation day one nilikataa hiyo kitu. But bosi unajua nitakukanja. Si ati ni hapana. Issue hapa ni umedefy direct orders. Hizo ndio vitu sami zinanikuwa zanga, unaona? Hiyo kukoseana heshima ndio inakujaga kuleta heshima ndogo baadaye. Then watu wangu wanaanza kuona pia mimi ni mtu bure, unaona? So vitu kama hizo mimi si entertaining jo. Huyu jamaa Brian anashindwa, we ni nini hizi tunaambiana hapa? Hizi ni dawa za Hosi tunalipishana sasa na ni dawa za free. Wewe kuenda huko, hizo dawa ni za free, wewe enda mali unataka. Hakuna pesa tunakupea, wewe bronze pia wewe ni nini? Unamwambiaje utamlipa? Unamlipaje dawa ya serikali? Wewe enda lilia mwenye unataka. Hakuna pesa tunakupatia wewe. Bosi anashindwa, ngoja fasa. Huyu jamaa haoni lakini anaongea sana. Rada yake ni gani? Nitaongea vile nataka. Utafanya nini?
Utafanya nini mtu yangu? Mimi una jamii hakuna kitu inanishtuaga hii town. Wewe kwani wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe nani? Okay. Sawa. Haina mambo. So hivi ndio inakuaga. Mimi waga na sheria yangu, ukinikosea lazima unilipe, lakini pia lazima mtu wenu alipie na damu. Hiyo inakuaga ni standard. So nataka tu tuchague hapa haraka. Sijui kama mtacheza piki ponki ama ni manimo, mtaniambia tu. Between huu kipofu anaongea sana na huyu mama yako hapa, ni nani ndio anaenda? Sababu mmoja lazima aende. Ugunu wa bosi akasema, "Huyu kipofu anaongea sana huyu, acha akule ndengu." Bigi akamwangalia akaona hapana. Inaumaga different. Madhe akikula ride. Hiyo wataisikia. Nipige hiyo pilo. Raka fast. Pilo ikakuja. Madhe akaekewa kwa kichwa. Gani kakokiwa. Ikaekelewa kwa pilo. Out. Shock and disbelief. Mike maze anaangalia mama yake akienda hapo live. Hakuna kitu anaweza do. Brayo maze hata aamini. Yani sekunde 3 tu mama yao ameenda. Kwani hasa ni kina nani? Bigi after amemaliza shughuli yake akaingiza gani yake kwa mfuko, kaangalia Mike, kamwambia I'm need my money by Monday. Na akaishia. Bra. Hebu jiweke tu kwa viatu za huo boy. Ingekuwa ni wewe, situation kai unaweza fanya nini maze? Uko hapa maze unataka kukufia kikosi yako, mbogi yako, watu mmegrow nao, ina kucost family member. So eventually maze after siku chache wanazika madhe. She's gone, ameenda. Mambo yake imeishia hapo. Brian maze hiyo kitu imemkwaza. Anashindwa aje, yani aje. Tumepoteza mzazi aje. Anaambia bro wake Mike hapana, hatuwezi endelea hivi. Huo bigi lazima alipie. Uongo. Huwezi enda tu na mzazi wangu hivyo alafu unaendelea kutembea town kama mende kwa microwave. Haiwezi. Lazima tumalizane na huo mzazi. So Mike anamwambia hapana Brayo, haiwezi. Wewe unajua ase ni kina nani jo? Ile ni cartel ile. Tukijaribu nonsense maze pia sisi ni hivyo, tumeisha. Brian anasema afadhali tuishe. So tunaishi maisha gani kama watu wetu watakuwa wanaondolewa hivi left right and center? Haiwezi. Na acha nikwambie, huo mtu namalizana na yeye. So watu waliendelea kuargue juu hii story sana. Hata bila walirudi mtaa maze wana argue. One night maze Brayo aamini ati hawafanyi kitu juu ya story. Anauliza maze bro wake, yani siamini unaendelea na life. Unaendeleaje na life maze na madhe yako kwa mchanga? Wewe kwani kitu haikubo? Mike anamwambia wewe maze tulia, si ati sipangi mikakati. Mimi nakula tu brain work hapa pole nini nijue vile nitakacheza. Kidogo kukakuwa na commotion nje. I think ni dogi ilikuwa inapita ikagonga zile makanza takataka. So kwa hiyo commotion maze Brian aliinua mattress akatoa bunduki chini ya mattress. Kwanza Mike akashindwa, ngoja first. Mtu kipofu akona access ya bunduki aje? Umetoa wapi gun? Akamwambia buda, mimi nimeona wewe unalegeza, mimi nikaamua kutake action. Huo buda analala, mimi nakupromise analala. Hakuna vile ati anaendelea na maisha na mama yetu wako kwa mchanga. So amuuliza, first of all, hata unajuaje vile anakaa? Hukumuona? Number 2, utamuaje? Like haumuoni, unampiga aje? Akamwambia mimi nishapanga mikakati yangu safi. Najua mpaka ile baesa yeye enda kukata maji. Na kwa hiyo baesa kuna dem yu aga hapo job. Na huo dem tuko hivi tight kuruka. Tushapanga kila kitu na yeye. Huo jamaa akiingia, huo dem ananivutia, mimi naingia pale, dem ananipanga, teke ngori. Risasi kwa meno. Hakuna kupoteza wakati. Hii kitu mimi naimaliza juu wewe imekushinda. Maze jamaa ana beg bro wake anamwambia jo Brayo hapana. Cheki, nipatie time. Wacha ni come up na solution. Niko na ujanja. I got you. Sawa. So Brayo anaweka bunduki chini lakini unaweza tu tell ako on the edge. Huyu anangoja tu opportunity itokee tu hivi ni hivyo anguke na mtu. Kumbe maze kijana Mike amekuwa akipiga mabrain wakapa kidogo. Teke ngori the following day. Ameenda amejipata wapi? Kwa ule jamaa alimnyang'anya dem. Ule gangster wa mtaa aka Dero.
Ameingia pale ameita Dero, wamekuwa na kamkutano na yeye, amemwambia niaje Dero, najua tuko na mambo yetu mimi na wewe, lakini kuna mashughuli zimeingia hapa jo, naweza taka usaidizi wako. Unadai aje? Akamwambia sasa takupanga na mtaratara, mimi nataka tu niambie uko game ama uko game. So kidogo ule dem ya Mike ambaye sasa ndio dem ya Dero squeezy Tiwi ametokea, ameingia hapo. Hata yeye ako curious, anataka kujua ex wake na chali yake wanaongea nini. Form ni gani? Ndio Dero akamwambia sasa kuna maskan fulani waga, kuna ganji imewekwa hapo, na hiyo ganji ni ganji inawahusu mbaya, nyinyi inaweza wasaidia deadly. Mimi nataka tu tuingie pale, nyinyi mchukue hiyo ganji, kuna madawa ziko hapo, mimi niko na haja na hizo madawa. Okay. Dero akamuuliza okay, hiyo maganji unaongelea ni kama how much? Akasema hapo on a bad day akukosagi 3 na upuzi. On a bad day. Hapo hata mkaka fiti hata 5 itafika. Okay. So si ganji ni yetu wewe ubebe dawa. Okay. Hiyo form sioni kama ni mbaya. Sawa. Kaenda sana. But first order of business, wacha tu nikwambie kabla tuingie order number 2, number 2. Number 1 ni hiyo mradi tunapiga na wewe. Why? Ndio tukiingia pale ndani nipate ni ukumbafu, unanibeba ufala, wewe ndio mtu wa kwanza napiga risasi, alafu nijue nina deal na nini ingine baadaye. That's number 1. Number 2, si umesikia nimesema na kupiga risasi? Sijasema ninakuchuna na nail cutter. Risasi. Inamaanisha tutakuwa na bunduki kwa hiyo operation. Na mimi siko unajua ready kutembea na mtu ambaye hana ujuzi ya bunduki na tunaenda mission kama hii. So pia wewe tunaingia na wewe training ya bunduki effective immediately. Mike anamwambia mi shida yangu tu ni dawa. Nyinyi ndio mapro wa bunduki, nyinyi chezeni nazo vile mnataka, lakini mimi tukiingia mimi nataka tu dawa basi. Akaambiwa bunduki lazima tuingie nayo huko raw safi whether you like it or not. Okay, sawa. So wanaingia tizi hapo haraka wanapiga target practice hapo haraka nini. Once Dero ameona kijana ako sawa, akamwambia okay, twende. Hivi ndio tutapanga hii shughuli. Number 1, tunateka trailer ambayo itafanya nini? Itabeba hizo dawa zako. So umesema dawa ni kibao? So tunahitajika trailer. Sawa. Tunateka trailer, Tekengori, tunaingia nayo kwa hiyo store ya nini ya county, malizo dawa ziko. Wewe beba dawa, mimi niingie pale nichukue maganji, Tekengori tuende. Kila mtu ende njia zake. Wewe kama ni pharmacy unaenda kufungua, wewe enda fungua, mimi nichukue ganji yangu na tuzidi. Hatujawahi onana, mambo yetu inaishi hapo. Sawa. Immediately action. Wanaingia, wanateka trailer. Safi. Gone. Trailer ndio wanaingia na Dere, wanaingia nayo kwa county kule. Wakiingia kwa county wanateka mauochi. Funga hao watu. Ingiza huko kwa nyumba yao. Ingia na trailer mpaka kwa store. Vunja hiyo kifuli ambayo imefunga hiyo place ya storage. Geuza trailer. Beba maboxes wewe, toa kwa store, ingiza kwa trailer. Trailer jaa hivi maboxes na boxes za madawa. Haya, mzee mzima Dero gangster amejipata kwa maofisi huko juu. Amejua hapa hivi ndio ofisi ya Bigi na kuaga. Vunja, ingia ndani. Ingia pale kwa madrawer nini, pata mazee kitu inakaa kama ka safe ama sijui ni ka briefcase iko na maganji hivi. Toka na ganji yote, kila kitu. Piga search hapo, hakuna kitu imebaki, out. Hivyo ndio hao watu wametoka na lori yao, poop, gone. The following morning, wasee wanakuja pale hosi. Sababu si unajua wagonjwa bado wanaendelea kukuja nini. Wanapata pale nje ya hosi boxes za dawa zimepangwa yani imejaa hapo deadly. Na kuna note hapo juu imeandikwa ni aje, kama unahitaji dawa za cholera, chukua dozi yako, enda. Ndio hizo. Free of charge. Watu wanajitibu na madozi pale nini. Of course Kenyans being Kenyans, kuna mwenye anataka bebe box mzima ya dawa ya cholera. Unashindwa kwani hii dawa ya cholera unataka kwenda kukoroga kwa chai? Unabeba box mzima ya kufanyia nini? Hata Wakenya wengine wanamuita wewe acha, hii ni upuzi. Wewe rudisha box wewe. Chukua dose moja uende. Sasa unabeba box mzima alafu wengine wenye wanahitaji wahate. Juu kwa na box mzima chini ya mattress. Wewe tumia akili. So watu wanachukua madozi nini, of course ina make news huko mbaya sana. Hii ni nini imehappen hapa? Mbona dawa ziko nje all of a sudden? Huko nasikia kumetekwa. Dawa zimekuja zimemwagwa hospitali. Aje. No. Ilikuwa ni deadly yani. Pale ile side nyingine, Demi ya Dero, si mnakumbuka alikuwa gani mtu wa journalism nini. Akona ka blog kake fulani. Anaandikaga mavitu pale mazee. Akona ma breaking news za hatari sahi. Ameambia wasee
vile mdosi wa hosi pale bwana Bigi amekuwa kiembezzle, amekuwa akichukua madawa za hosi anauza, na dawa zinafaa kupatianwa free of charge, amemweka jina, picha. Sasa the whole country inajua perpetrator ni nani. Ngori ilioje. So hiyo asubuhi ndio chali ya TV ambaye ni Dero anakam kudiscover, kumbe tulipiga hii mradi ndio huyu jamaa achukue hizi dawa akuje azipatiane hapa for free. Like hiyo ni ugondia ukumbafu aje. Angeniambia hiyo nini mimi singefanya. Kama hiyo ndio plani yake siwezi du. Juu sasa kila mtu ashajua ni nani. Of course kama ulikosana na mbigi wako akaua mama yako, then after a few weeks umeenda umeiba dawa, umekuja umeacha hapo, of course huyo Bigi anajua ni wewe. So the next course of action ni nini? Si atakuhunt. Akikuhunt akufinye masehemu kidogo, si hivyo ndio utanitaja. By then ningejua hii ndio mradi inaenda kupigwa, hata singefanya. Hii ni nonsense, hii ni upuzi. But demi yake TV anamwambia hapana, wewe hujui Mikey ni hapa sharp. So wewe wacha kupanic. In fact, si mimi ndio ninaandika news, mimi ndio na release my info kwa mtandao. Si wacha nikupange. So demi yake TV akaandika kwa mtandao akasema ni aje, in fact imegundulika ya kwamba ule mtu mwenye ameorchestrate hii yote ni actually si rival gang, ni vigilante. Unajua huyu Bigi alikuwa na operate kimafia. So ukioperate kimafia kuna wase watachoka na wewe, kuna wananchi watachoka na wewe. So kuna tu a vigilante group imejitokeza, ndio wameamua kudeal na Bigi. Na in fact hiyo group inalidiwa na jamaa fulani anaitwa John. Na akona kikosi yake ya wase 10. So inaitwa John and the 10, aka John 10, aka Jonte. The public bites it hook, line and sinker. Noma. Pale mahali Bigi yuko ashajua mambo yake imeharibika. News about him ziko all over. Picha imejaa kwa mitandao, kwa mainstream media. Anajua kwisha, his goose is cooked. So what does he do? Anaenda nakata tikiti ya nchi inaitwa Eritrea. Wewe ushaiona mtu anaenda Eritrea? Nimentionie tu one person unajua, maze buda kesho niko na safari ya Eritrea. Country gani hiyo unaenda? So amekata tikiti yake safi, ameenda amepack tu vitu wake tu essentials kiasi, anaenda tu kutoka. Akifungua tu mlango hivi atoke, kuna sasa bosi wa Bigi. Wajua tumekuwa hapa all along tukifikiria Bigi ndio bosi. Kumbe kuna Bigi wa Bigi. Jamaa fulani kipara kama Biena anaitwa Kim. Haya, na tuko na Kim leo hapa. Mtu wetu wa mataa leo hapa anaitwa Kim. Now, Kim ako hapo kwa mlango maze. Anaona jogo mzee mzima Bigi akitaka kutoka aende. Kwanza Bigi anaona Kim anashtuka, jo anashindwa rada. Kim wakati anapiga hizi errands zake, hata ile time alienda akaua mzazi wa Mike, si alikuwa na weida fulani, alikuwa na kagun fulani alikuwa anatembea naye. Sasa huo gun ako na Kim. So Bigi anashindwa, first of all, huo ni gun wangu huyo. Kim, to what do I owe the pleasure? Kim anamwambia rudi ndani, tuko na mambo ya kudiscuss mtu yangu. Bigi anamwambia hapana Kim, I know unaweza taka tukue na mazungumzo mimi na wewe, lakini the truth of the matter, kuna ndege Eritrea inaenda kuniwacha, na ikiniwacha itakuwa mbaya. Unaweza ningoja tu nimpige hiyo ya randi ya Eritrea mbio alafu nirudi. Kim akamwambia sikuzaliwa jana, najua ni kuhepa unahepa. So wacha tu nikwambie peupe, hakuna Eritrea unaenda. Unaweza tafuta atlas uiangalie kwa map utosheke urudishe atlas, but Eritrea you are not going. Ingia nani, kaa pale chini. Sit down. Now, cartel business ni vitu zinafanywa chini ya maji deadly. Wewe umekuwa socialite, tunakusoma kwa mitandao deadly. Picha yako iko kila mahali. So, of what good are you to us? Kama we ni mtu unashikwa mbio, it's just a matter of time hata sisi tushikwe. Hiyo nasi unajua mtu yangu hatuwezi kubali. Hiyo naye hatuwezi kubali. Nice. So, sitaki tupotezeane wakati. Mambo ni mawili hapa.
Kim akaenda kwa counter, akaweka kinywaji kwa kikombe, akavunja capsule, inaitwa capsule. Akavunja capsule fulani, akamwaga hiyo powder yote ndani ya hiyo drink. Nice. Kakuja akaiweka hapo kwa meza. Alafu ule gunwa Bigi, sasa si ni gunwa Kim, ako hapo kando na paper bag. Unajua ile paper bag, ile polythene, ile tulikuwa tunabebaga nazo zamani kabla ibaniwe, hiyo ako nayo hapo kando. Kim akaambia Bigi, unaweza kunywa hii poison na niko na suicide note yako hapa. Watu wakikama wakupate, waseme yenyewe ilikuwa tu ni suicide, hii mambo ya mtandao imekulemea, ukaamua kujiteki. Lakini ukiwa mang'aa, huu gunu wako huyu atakuweka hiyo paper bag kwa sura hivi na aikaze. Ushawahi suffocatiwa na paper bag, mtu yangu? It is a very unpleasant way to go. Yeah. So, chaguo ni lako. Bigi akaona hapa uongo, hakuna njia nyingine. Akasema hebu leta hiyo suicide note nione umeandika nini. Kafungua suicide note, akapata hata inaongea vitu tofauti. Suicide note inasema ati ni marital issues. Yaani ni madam amefanya na nimemeza poison. Wezi hata nipatia excuse ya kigangster. Ni mama amenilemea. Kim mazee, unanibebaje ndo? Bado ni sawa, ina mambo. Akaweka suicide note kwa meza. Akaangalia mwenye alikuwa former gunu wake, akamwambia no wonder, yani wewe ship ikienda kusink mapanya yenyewe zo upotea tu. Wewe ni panya, mtu yangu. Kabla ya kunywa drink kwanza wewe uguna, akampiga ile ya sinite panya mbele ya bosi tena. No. Na nishukishia gangster points. Kunywa hiyo kitu bana, tumalize hii shughuli haraka haraka. So Kim akachukua drink, Bigi akachukua drink, kapiga drink safi, akaiweka chini. Sasa ni kungojea masekunde ifanye kazi yake. But as wanangoja masekunde, akaona achukue hiyo opportunity kuambia tu huyu Kim ambaye ni immediate boss ya kwamba mtu yangu, hawa wase wamenifanya mbaya hapa nje. Se ni hatari. Na hivyo tu vile wamenifanya mbaya, hata wewe usidhani unaepuka. Sasa wanakukujia pia. Watafanya mambo yao na watajua mambo yako, na pia wewe utaenda tu kama mimi. Yeah, I just thought you should know. Kidogo akapiga bonge la kofu. Damu ikaruka mpaka kwa ukuta huko. Shwa! Blood spatter. Kitu imeanza kufanya mambo yake. Akakohoa damu hapo proper. Then akajiweka vizuri kwa kiti na akakula position yake safi, and he breathed his last. Mambo ya Bigi ilikuwa imeishia hapo. Yeah. So Kim akachukuana na jamaa wake, kahakikisha crime scene iko sawa, and they left. What goes around comes around. So now, what happens to Jonte, to Mike? Mike alikuwa anajua hapa hit itakuwa ngori, so ilibidi ajitoe. Alienda akaambia bro wake ni aje after ile kisanga tumepiga, itabidi nijitoe. So where does he go? Anafanya nini after hapo? Even me, I don't know. I'm curious. Pengine tukikutana na wewe next episode, I'll have known. Nitawaambia. But this far, ungekuwa Mike, ungekuwa wapi? Where would you go? What would you do? I wanna know. Niambieni hapo kwa comments, guys. Kama ni vita wacha tupigane. Until next week. No, next time. Adios muchachos. Peace. Alright. Hakuna mzae. Jonte hebu jitokeze. Simama, mwanzo wa mwisho umekaribia. Simama, mwanzo wa mwisho umekaribia. Wacha niseme, wacha nieleze.